Musalia Mudavadi, ambaye ni Chief Cabinet Secretary, ameweza sasa kupatikana na msiba mbaya zaidi. Karibu Kenya Online News uweze kupa habari za leo. Karibu. Musalia Mudavadi, ambaye aliweza kumpokea rais wa taifa ya Uganda Bwana Yoweri Kaguta Museveni alipotua katika uwanja wa ndege wa JKIA katika bilateral talks zilizoweza kuandaliwa naye Bwana William Ruto. Marais hao wawili walipokutana katika ikulu ambapo Bwana Yoweri Museveni aliweza kusindikizwa naye Musalia Mudavadi, waliweza kuzungumza jinsi na ambavyo Ruto anawania kuweza kuexpand SGR from Nairobi Mombasa, kutoka Mombasa kufika Nairobi na Nairobi and then to Kampala and then baadaye kuelekea DRC Congo. Bwana Musalia Mudavadi aliweza pia kuchampion hadi Bwana Museveni akasema kwamba Kenya sasa itaruhusiwa ama Uganda itaruhusiwa kuimport oil products from Nairobi, refined oil products from Nairobi directly. Subscribe, tuweza kupata mengi baadaye.